Yeye ndiye alikuwa anamkulisha, alikuwa anamuosha, mimi nilikuwa naletewa mtoto kunyonyesha. Si nikalea mtu wakati nilichana, sikuwa nimekula maisha. Huyo ndiye alikuwa kijana wa kwanza akanidanganya nikapata mimba. Na siku ya kwanza. Sasa mimi wakati nilianza kuchanuka, si ndio nikaanza hii mambo ya wasichana ilinipata sasa nikiwa kwa ndoa. Juu sasa kuna ka acha niseme kastenju kupita. Ndio nilipata nikiwa kusita waiishi, nitakuja kutoroka siku moja. Sasa pesa zangu nilikuwa nafi, penye nilipicha nikasanya, nikaenda nikakomboa nyumba huko Nyeri. Si nikaanza kibaruko ya kuchuna majani na nikaingiza mtoto shule. Sasa kuingiza huyu bwanangu, hata nitoke huko, tabia zake hazikuwa zinanibamba, juu alikuwa anaiba ndio tukure. Yaani alikuwa mwizi, tuseme alikuwa mwizi. Sasa alikuwa ananiambia vitu za kukura. Mtoto ako shule na mimi niko kazi. Sisi sasa walimu kumwangalia na kuangalia huyu mtoto anaona huyu amekuja shule, amejua shule na sijui ni nani alimwambia. Ni huyu sister yangu tena amemwambililia kwenye naishi. Si ndio akakuja. Akaanza kusema mtoto ni wake. Na anataka aende amuoneshe kwenye mamake ako. Sasa walimu kumwangalia tu anaona tu kweli wanafanana na huyu babake. Naye mtoto life can take you into different paths. Unapata lakini mapenzi mbona yanauma sana siku hizi? Why is it that now men are taking advantage of single moms? Ati sasa unapata umeolewa mtu amekuja. Sasa why would you even do that to a single mom ati unambagua na mtoto wake? This story today will enlighten us about kuishi na maybe step parent or acha niite hivyo. Karibu sana tuweze kusikiza this story ndio tuweze kujifunza. Karibu sana. Karibu kwa show. Karibu kwa show. Kabla tuweze kuendelea, unaweza jitambulisha, utuambie wewe ni nani na umetokea wapi? Asante. Kwa majina naitwa Mary Jerry. Nimelelewa Idanga. Kwetu ni hapo. Sasa mimi baba yangu ni nililelewa na mamangu alipass nikiwa class 2. Sasa after mamangu kupass, babangu alikuanga na bibi wawili. Sasa hiyo bibi wa pili, juu mamangu alituacha tukiwa wadogo, juu alirudi ndio akuja kutulea. Juu hatungeweza kusafiri kujua babangu alikuwa anafanya kazi mbali, kwa hivyo ingebidi atafute mtu mwenye atakalisha watoto. Sasa ndio huyo bibi wa pili juu alikuwa amekosana wa kwanza. Sasa mamangu alikuwa bibi wa pili. Sasa wa kwanza ndio alikuwa ameenda ndio mamangu aoleke. Sasa huyo wa pili ndio alirudishwa ndio aweze kukaa na sisi. After sasa kurudi tulipitia mateso mingi sana. Hata siwezi sahau hadi wa leo. Yes, nilimsamea. Lakini nikikumbuka siwezangi hata kumface juu alitupitishia mateso mingi sana. Sasa wakati alikuja mara mingi tulikuwa tunalala nje na kula na watoto wake. Sasa yeye alikuwa anaita watoto wake kwa bedroom. Wanaenda wanakula, sisi tunalala nje. Shule ukikataa kufanya kazi anakupitia vitabu. Usiende shule. Ukienda bila vitabu shule anakuja shule. Anaambia headmaster mambo ya uongo, unachapwa mbele ya watoto. Ukirudi nyumbani unapata walipika na hakuna chakula. Naenda kuchota maji usiku. Sasa niliyapitia ndio nikamaliza class, nikafumilia. Wengine walikuwa mbele yangu, tulizaliwa tukiwa watano. Wawili wenye walikuwa mbele yangu waliona hii mateso hata kuvumilia, wakakataa shule, walikatalia class 6. Wao wakaenda kufanya kazi. Sasa mimi nikavumilia, nikamaliza class 8. After kumaliza class 8, babangu ndio akatukujia twende kusomea Nairobi secondary. Sikuweza kuingia secondary juu yenye nilikuwa napitia, unaona mambo ya wasichana, kuna vitu unahitaji kukua msichana, saa ingine kukua msichana upati, babangu hawezi juu ako na watoto wengine analea.
So mimi ndio nienda kukaa Nairobi nijitayarisha niingie form 1. Sikuweza kuingia. Si ndio nikadanganywa na kijana. Si nikapata mimba. Sasa kupata mimba, saa hii nangojea niingie form 1, nikajipata niko na mimba. Nilikuwa na 14 years. Sasa si ndio nikaona sitaweza kusoma na mimba. Si nikatorokea kwa huyo kijana. Sasa mimi kutoroka, niko mdogo kabisa. Nilikuwa mdogo. 14 ni mdogo. Nilikuwa mdogo, hata kwenye nilienda walistuka kuona mtoto kama huyo amekuja kuolewa kwao. Sasa mimi nikatoroka na kijana alikuwa wa Nyeri. Si tukaenda kwao na mimba yangu. Nikazaa. Nikazaa nikiwa mdogo. Kwa hivyo kijana hakukataa mimba. Hakukataa, tulienda na yeye hadi kwao Nyeri. Sasa mimi nikazaa nikiwa mdogo kabisa. Hata siku anajua kuosha mtoto. Siku anajua kumvalisha manguo. Uzuri nilioleka kwa familia ilikuwa kuwa na utu. Sasa huyo mama ya kijana akachukua huyo mtoto kama wa. Yeye ndiye alikuwa anamkulisha, alikuwa anamuosha, mimi nilikuwa naletewa mtoto kunyonyesha. Si nikalea mtoto wakati nilichana, sikuwa nimekula maisha. Huyo ndiye alikuwa kijana wa kwanza akanidanganya nikapata mimba. Na siku ya kwanza. Sasa mimi wakati nilianza kuchanuka, si ndio nikaanza hii mambo ya wasichana ilinipata sasa nikiwa kwa ndoa. Juu sasa kuna ka hiyo niseme kastenjuku pita. Seme hiyo stage. Ndiyo nilipata nikiwa kwa ndoa. Si nikaanza kufanya urafiki na boyfriend huko na niko mbili hivi yao nyingi. Na niko na boyfriend. Sasa mimi nikiona boyfriend wangu anapita hapo karibu kwenye nimeoneka na kimbia na acha chakula kwa moto. Tunaenda kukutana. Juu hii utoto sasa imeniingia. Umekuingia. Na huyu asikuwa nimempenda. Ni venye unapata uko na mimba. Unafuata mtu juu au na otherwise kwenye umetoka uwezi enda juu huyo mama umeacha huko ako na mateso mingi. Sasa mimi nikaendelea hivyo nikaona sitavumilia kuishi huko. Nimezaa sasa. Katoto nikandogo kalikuwa karibu kaingie shule. Si mimi nikatoroka. Nikaenda Nyeri. Nikaenda nikakomboa nyumba huko. Kutoroka kwangu ilikuwa ni kustrangle jua wako anataka nitoke huko kwao. Sasa mimi nilikuwa naenda kwa shamba, nabeba nguo mbili, naenda na picha kwa shamba. Siku nyingine nikirauka naenda na nguo zingine tatu, naenda na picha huko. Siku yenye nilibeba manguo zote nikaona zimeisha, si ndio nikabeba mtoto wangu, zenye zilikuwa zimebaki. Ulikuwa umepata mtoto mvulana ama msichana? Nilikuwa msichana. Si tukavaa nguo mbili mbili, tukatoroka na mtoto wangu. Kaenda nikakomboa nyumba huko Nyeri. Sasa kuenda kukomboa nyumba huko Nyeri, nikaanza maisha ya huko. Uzuri wangu nilikuwa hard working. Kazi yenye nilikuwa napata wakifanya huko, tukaanza kufanya na wao huko. Sasa huko tulikuwa tunachuna majani huko Nyeri. Nikakomboa kanyumba kalikuwa kama 500 na mtoto wangu. Kwa hivyo hii kukomboa na ulikuwa umekuwa maisha mzuri, sasa umeanza kukomboa tena. Sasa huko, hata huko kwenye nilikuwa nimeoreka, nilikuwa nafanya vibarua nikipichanga pesa zangu. Okay. Juu nilikuwa nasema huku sitawahi ishi, nitakuja kutoroka siku moja. Sasa pesa zangu nilikuwa nafi, kwenye nilipicha nikasanya, nikaenda nikakomboa nyumba huko Nyeri. Si nikaanza kibarua huko ya kuchuna majani na nikaingiza mtoto shule. Sasa kuingiza huyu bwanangu, hata nitoke huko, tabia zake hazikuwa zinanibamba. Juu alikuwa anaiba, ndio tukure. Yaani alikuwa mwizi, tuseme alikuwa mwizi. Sasa alikuwa ananiibia vitu za kukura. Maana anakuambia kaa hapo nakuja, unaona amekuja na maunga, na michere, anakumwagia hapo. Sasa hiyo amefuja duka ya wenyewe. Sasa yeye alikuwa anaiba na babake. Na babake. Sitavumilia kuishi na mwizi. Nitakuja kutoroka siku moja. Ndio nikatoroka. Hata mimi mwenyewe alikuwa ananiibia. Nikienda kibarua nikifanya kazi yangu, nikificha tu pesa zangu za kuingiza mtoto shule, anakuja ananiibia. Sasa kuenda Nyeri, nikakomboa nyumba, nikaingiza mtoto shule, nikaendelea na maisha huko Nyeri. Si ndio sasa kukakuja Peter. Watu wa Mungiki. Uwe.
Sasa tukaanza kulala, hatulali usiku, wanaandika barua, wanaacha hapo kwa gate. Leo ni nyinyi tutawakuta. Nikaona hapa sita survive na mtoto wangu. Si nikapigia sista yangu mkubwa, akanikujia huko Nyeri. Si ndio akanileta huku Thika. Okay. Sasa kunileta huku Thika, sasa nikakuja akanitafutia kazi sista yangu. Niko na mtoto. Na yeye ako na mtoto. Nikaanza kuishi kwake. Sasa naye kukaa na mtu wenu, sasa hiyo ni stress nyingine. Inakuanga mwelewani. Mara anapigia babangu simu, ati niko na mzigo mzito, mimi ndio nakuliwa kila kitu, nitumieni pesa. Sasa mtoto wake na wangu alikuwa rika moja. Akasema atawaingiza shule. Sasa kuenda kuwatafutia shule, mali alienda kutafuta shule, alienda akaambia hiyo teacher, sasa mtoto wake ndio atakuwa anasoma, wangu atakuwa anampeleka. Hivyo atakuwa analipia mtoto mmo na nilika moja. Sasa na yeye anakuja ananidanganya, watoto wote wanasoma. Kumbe wangu asomangi, anakuanga wakupeleka wake. Na akaniambia nisiwahi kanyanga kwa hiyo shule, ati ticha wa hiyo shule atakanga wazazi washinde wakienda enda shule. Juu anajua nikienda shule, ticha ataniambia ukweli. Kila mara mtoto akikuja ananiambia, "Mam, ticha alisema nipeleke pesa ndio nianze kusoma na watoto wale wengine." Na yeye sister yangu ananiambia analipanga pesa yote. So wakati nilipata mshahara yangu ya kwanza, si ndio nikaenda shule. Ticha akanielezea venye aliambiwa mtoto wangu akuwa anakalisha huyo wa sista yangu, wangu akikuwa anasomeshwa. Si ndio nikampea pesa. Nikamwambia kuanzia leo uanze kunisomezea mtoto. Sista yangu kukuja jioni kusikia nilikuwa nimeenda shule na aliniambiaga nisiwahi kanyanga kwa hiyo shule. Akaanza kunitandika. Ai, alinitandika hiyo usiku na akanifukuza nje na mtoto wangu. Sasa kunifukuza nje, juu alikuwa anataka nikilipwa, nimletee hizo pesa, yeye mwenyewe apangi, na mimi nataka mtoto wangu asome. Hata angekuwa at least anakuambia upeleke pesa shule. Alikuwa anataka nimpelekee yeye mwenyewe, wangu asisome, wake asome. Unajua sasa mzazi ni mtoto. Sasa nikipelea tukakosana na akanifukuza. Hata ajali uko na mtoto na una kwa kwenda. Nikakaa nje. Sasa unaona na vijana wakuanga wa huruma. Vijana mguu mmoja kakuna. Simujui mimi niko mgeni kwa hiyo broad. Kapata nikililia hapo nje na mtoto wangu nilimshika. Akaniambia akikuja tu na mtoto wako, uende ulale kwangu, at least mtoto aache kupiwa na baridi hapa hii. Hapa nje mimi nikakataa. Akaniambia basi kama utaki, wacha nibebe mtoto. Niende nimuralishe, weka hapo nje, ukijisikia kukuja utakuja. Kijana simujui, akabeba mtoto wangu akaenda na yeye. Mimi nikabaki hapo. Sasa kesho yake nikaenda kwa job huko kwenye nilikuwa nimeandikwa. Huyo mama alikuwa amenitrust. Si nikamwelezea hiyo story yote. Ni sister yangu alinipelekanga huko. Akanipea vitu za kuanzia maisha, akanipea masufuria, mabrangeti, neti ya umbu, na akanipea pesa, akaniambia uende ukomboe nyumba, na ukuu unakuja na mtoto kwa kazi wakati ya yuko shule Saturday. Mimi sasa nikaanza kuenda shule, kusoma. Sasa akasoma, nikafanya kazi, huko nilikuwa nimetrustiwa kwa hiyo kazi. Mtoto wangu akasoma. Sasa tukapatana na kijana. Tukapendana. Sasa kupendana, soko ilikuwa safi. Mwingine sasa. Mwingine sasa. Sasa kupendana, nikaacha kazi huko. Nikae kwa nyumba sasa aniishe. Okay. Sasa maisha bado niko mdogo, niko na mtoto. Nikaandikwa kazi ya mkahawa. Kuandikwa kazi ya mkahawa huku tu kudika Kigancho na mama mwingine. Sasa kwa nilikuwa nafanya kazi kwake, tukakosana na huyo kijana sasa mwenye tulipendana na yeye. Nilienda kulala kwake. Tukifanya kazi jioni tunaenda kulala kwa huyo mama na mtoto wangu. Sasa
mzee wangu akakuja ule sasa baba mtoto. Akakuja siku moja mtoto akiwa kazi na niko shule. Mtoto ako shule na mimi niko kazi. Yeah. Si sasa walimu kumwangalia na kuangalia huyu mtoto anaona huyu amekuja shule, amejua aje. Amekuja shule na sijui ni nani alimwambia. Ni huyu sister yangu tena amemwambililia kwenye naishi. Si ndio akakuja. Akaanza kusema mtoto ni wa ni wake. Na anataka aende amuoneshe kwenye mamake ako. Sasa walimu kumwangalia tu anaona tu kweli wanafanana na huyu babake. Naye mtoto alikuwa mwerefu. Wakati wa kutokea shule alitokea kwa wenyewe. Hakuenda na babake. Sasa kukuja kwa nyumba nikapata mtu ameonyeshwa hadi kwenye naishi. Amesimama hapo kwa mlango. Mlango nifungue. Nikamdanganya ki imepotea. Kifunguo imepotea. Ndio tusiingie na yeye kwa nyumba. Sasa akaniambia niombe nyundo. Atawanishe kufungu. Sasa ikambidi nikubali juu kwa ni Nyeri na ako huku Thika na ni jioni. Sasa unajua angeweza kurudi hiyo masaa. Mimi nikakubali tu tuishi na yeye. Sasa kuishi na yeye, najua mtu wa mkono. Sasa unaishi na yeye na ule mwingine ako hayuko kazi. Huyo tuliko sana. Okay. Sasa huyo hayuko kazi. Sasa mimi ndio namulisha kitabu apate kazi. Sasa mimi nikienda job, sasa hii sinasanya tu pesa nipeleke mtoto shule. Nikienda job anakuja na nikipicha tu pesa twangu anaiba. Anaiba pesa kupeleka mtoto. Hiyo tabia ameleta tu huku. Sasa hiyo tukakosana mali hata tulipigana na yeye. Kupigana na yeye nikahama nikamwacha huko. Kumwacha akatime kwenye nimehamia. Tena akakuja akaiba vitu zangu zote. Nikapata kukuja jioni hakuna kitu kwa nyumba. Tena nikarudi kwa sister yangu. Anakubebea kila kitu. Anabeba kila kitu sababu nimekataa tuishi na yeye. Si nikarudi tena kwa sister yangu. Tukakaa tena na sister yangu, aliimba na akarudi kwao hata waleo sijui kama akoya malikufa. Sasa tukakaa tena na sister yangu hatukuwa tunaelewana vile. Lakini hauna option. Sina otherwise. Nikatafuta tena pesa nikakondisha nyumba yangu. Sasa kukondisha nyumba yangu si ndio kwa hiyo harakati ya tu kuishi survive nikapatana tena na mtu mwingine. Na ulikuwa na bahati. Kupatana na mwingine. Wewe ulikuwa na bahati alafu kuna sisi. Sasa patana mwingine tutakaa ndio nikamzalia mtoto. Sasa hiyo ako na aja na bibi. Okay. Ndio nikazaa mtoto mwingine. Sasa kukaa kuzaa mtoto mwingine na hizo changamoto zote ulipatana na yeye na ukakubali mtoto na venye. Unajua sisi wanawake huwa tunadanganywa haraka na unakubali. Unaingia box haraka. Yeah. So nikakubali na nikapata mtoto mwingine. Sasa huyu naye ni yule mbaya. Hakuwa anataka kulea mtoto mwenye si wake. Ayaya. Sasa huyu wa kwanza. Exactly. Ndio maana nimekuuliza hiyo swali mara ya kwanza. Hataki kulea mtoto si wake. Na niko na sasa nimeshamzalia wake. Sasa mimi nikapitia, niliyapitia. Juu niko na bwana. Naenda hadi kuwale, kukonga hii kagoto. Ndio niweze kumsomesha huyu mtoto wa kwanza. Juu alisema nisiwahi mwitisa pesa ya huyu mtoto wa kwanza. Ai, ya shule. So yeye hataki kuitishwa pesa. Mara anaenda analala nje kama wiki mzima. Sijui kwenye yako. Siku anajua kazi ya mjengo. Kabiti niende nitafuta kazi kwa mjengo. Kwa mjengo. Juu hata saa zingine amekuwa mtu wa kucheza hii fool. Hii naitangwa hii kamare. Fool. Sasa yeye ni fundi. Sasa yeye anaenda anacheza hiyo. Anafanya kazi wiki mzima. Alikuwa analipwa vizuri. Anafanya kazi wiki mzima. Nakwambia kopa chakula. Tutalipa Saturday nikilipwa. Hiyo Saturday akilipwa. Hata kuja kwa nyumba. Atarara huko. Akuliwe hizo pesa zote. Na arare huko. Mi nimengojea pesa. Alete tulipe madeni ya wenyewe. Hakuji. Na arauka asubuhi kuenda kumwendea huko kwa kamare.
Nampata amelala huko kwa meza. Hana kitu. Hana kitu. Mm-hmm. Nyumba ya wenyewe ijalipwa. Hata saa zingine tulikuwa tunafugiwa hadi nyumba. Mm-hmm. Unakutokea kibarua kwenye umeandikwa. Umetoka kuwaso kwa watoto. Unakuja unapata nyumba na kufuli mbili. Unaenda unaomba mahali kwa kulala na watoto. Yeye anaishi huko kwa kamare wiki mzima. Akitaimu umeanza umelipa nyumba, anakuja. Nikapitia mateso. Sasa wakati nilipitia haya yote, nikaamua sitaweza kukaa na huyu mtu. Na hii time alikuwa anaenda kulala huko, hata ajari mtoto wake alikula nini. Hakuna mtoto anasaidia wote, hadi wake asaidii. Yeah. Wote wako tu hivyo, mimi ndio na strangu, naenda mjengo. Nikajua kazi ya mjengo. Sinikaenda nikauliza kazi ya kibarua ya mjengo. Mm. Nikapewa. Sasa kuanza kufanya kazi ya mjengo. Sasa kwa mjengo unafanya nini? Sina beba mawe. Gai. Unapewa fundi, unamshughulikia. Mm-hmm. Sasa yeye ndiye ajua hata yeye ni wa mjengo. Mm-hmm. Unajua kwenye naenda kwa kazi ndiko anaendanga. Oi. Mnapatana huko. Kwama ni mwenye anampea kazi, ni ananipea kazi ni rafiki yake. Mm-hmm. Sasa yeye analeta shida. Kwa nini unapea bibi yangu kazi? Sijui unamtaka. Sitaki mm-hmm. kuona bibi yangu huku. Sasa na yeye Kwama ni anamuongopa. Mm-hmm. Ananifuta kazi. Ikabidi anihamishe, tusifanya kazi mahali pamoja. Na saa hiyo, mimi ndio kila kitu. Mimi ndio tunakunywa, mimi ndio nalipa nyumba. Nikakaa hivyo, nikaona huyu mtu hatutasaidiana. Uh-huh. Si tukaachana. Yeah. Saa hii niko single mother. Uh-huh. Na strangu peke yangu. Lakini saa hii nilizoea maisha na kusurvive. Saa hii niko sawa, hata siwezi taka tena mwanaume nda maisha yangu. Nimeamua tu niishi hivyo. Mm-hmm. Na si ati sipati, na wapata, lakini kulingana venye wanaume amenipitishia, yeah. Sioni kama nazapatana na mwanaume tuelewane, tuishi pamoja. Nimeamua tu kuishi single mother, nimezoea, chenye sina, naomba Mungu na ananipea. Mm-hmm. Sa maisha yangu iko hivyo, naendelea kuishi hivyo bila Bwana. Na si sitawahi olewa tena. Baby daddy wako wa kwanza ajai kutafuta tena. Sijui nafikiria kama aliuliwa, nasikia alikuanga mungu. Mm-hmm. Sijai muona tena. Ni kama aliulikwa. Mm-hmm. Sionagi kama ako uhanju. Mwenye walikuwa naishi na wanaiba na yeye, nisikianga aliuliwa na mob. Yeah. Mm-hmm. Na wizi sijai msikia tena. Mm-hmm. Hata sijai yona kusikia hata amenipigia simu. Okay. Na hujaienda kwao? Sijaienda juu niliachana na yeye kabisa. Ulichoka. Hata sitakangi kuitanishwa na yeye. Hata afadhali sasa huyu wa pili. Eh. Afadhali huyu wa pili wa kucheza kamari analala hadi huko. Afadhali hiyo juu saa zingine nafikanga mwisho. Mm. Nampigia simu anarusha kwa kitu. Oh. Hmm. Bando maeneo ni moja tu. Hako tu, lakini sitakani kujua kwenye anaishi. Hmm. Lakini nikifika mwisho, nampigia simu, ananirushia kakiki. Hivyo naonanga nikiishi, nikishindwa na maisha ya kuishi peke yangu, hmm. kama tutasikizana, nitarudi kwa huyu wa pili, si wa kwanza. Huyu mwenye alikuwa hataki mtoto si wake. Huyo, huyo ndio naonanga naweza rudi kwake sababu. Nikiangalia anakuwa saa zingine anashikangwa na utu. Mhm. Mm. Saa zingine ukimpigia simu mwambie mtoto ni mgonjwa anakurushia kakitu. Yeah. Mhm. Okay. Afadhali huyu kuliko huyu mwenye anakuibia chenye umetafuta mm-hmm. na watoto. Yeah. Mhm. Juu mtu anaiba vitu za nyumba andi. Anaibia hadi bibi. Mm-hmm. Huyo ni mtu. Sasa ile time alikuja huku mahali unakaa na kuchukua shule kwa mtoto, alikuja tu akichukua kila kitu kwa nyumba yake. Alikubebea kila kitu. Hakutaka kujua hata mtoto wake atalala wapi. Eh, hana hizo, si umemkataa. Mm-hmm. Eh, anabeba kila kitu anaenda naye. Mm. Pole sana kwa vitu zimeweza kukufanyikia kimaisha. Mm. Na saa hii, okay, ulipitia ile situation ya kupata mtu ukiwa single mother ukapata mdogo. Mtu mwingine mm. Yeah, ukiwa mdogo mm. Na sasa kwanza ukiwa mdogo uliweza kupata mtu mm.
kuna watu sisi, wacha niongee kwa watu wenye wako kwa klasi yetu. Unaona, ukizaa mtoto usae mtoto wa kwanza na usae wa pili mbaba tofauti, hatuzangi juu ya tabia mbaya. Ni fenye unakuwa unatafuta mtu mwenye mnaishi na yeye, ako serious na maisha yako, unapata huyo mtu tena anakuacha na kidonda. Anacheza tu hivi hivi. Lakini wewe unatafuta, wengine tunaonekananga ati jume saa watoto na baba tofauti, ati ni umaraya ulikuwa unafanya. Si umaraya. Juu unasikia ulikuwa unatafuta ndoa pia. Unatafuta ndoa. Lakini ile ndo unatafuta, mwenye unatafuta na yeye ndoa hayuko serious. Sasa sisi ndio tunabebangwa kama sisi si watu wa yani si watu wa kawaida kama watu wale wengine wamezaa na baba mmoja. Juu kuna watu wapendi watu ati mtu mwenye amezaa watoto na baba wawili ama watatu. So message yako kwa huyo baba watoto sahii unaweza mwambia nini? Huyo mwenye baba watoto wa pili unaweza mwambia bado tunamfikirianga hata watoto ndio wanajua, hawajui huyu wa kwanza, wanajua huyu wa pili. Kuzua ndio waliona. Inaweza endekana at least siku moja tutakuja kukua pamoja. Mungu akitaka. Sijui shinda kwako, shinda yako kubwa na yeye ilikuwa gani huo wakati? Ilikuwa tu kutosaidia, kutochukua jukumu ya mwanaume kwa nyumba. Lakini alikuwa tu sawa. Wewe ulikuwa uko sawa na hiyo mambo ya kulea huyu mtoto mwingine? Juu hata akisema hata msomesha, mimi nilikuwa nashughulika, najua venye anasoma. Thanks sana na I hope vitu zitakuwa better even. Na I think pia advice pia saa hii, hata mapenzi ikikuja usikuwe maybe na haraka kupata mtoto. Ama bando kana unapata tu hata cause I feel unaona saa hii already wewe ni single mom of two. So if mtu akuja saa hii utapata anasema pia anataka mtoto wake na kuna already wawili, na hiyo struggle iko. So unaona sasa ukipata mwingine ikuwa same story, unaacha sasa unakuwa watoto wakuwe wengi. Wakuwe wengi na baba tofauti. Sasa hapo ndipo mtu anaamua kujikanyanga tu, ulee hao wa bahati mbaya na usiongezee mwingine. Exactly. Thanks sana. Una kitu kingine maybe ungependa kumalizia kusema? Nasema sisi masingo mala, Mungu anatupenda. Na anatupenda hata zaidi ya wenye wako na mabwana. Juu hajawahi kutuachanisha. Na ukimwamini, hakuna kitu utaikosa kwake. Ukiamua kumwamini tu, na usitegemee mwanaume, tegemea tu Mungu. Chenye utakuwa unamwomba atakuwa anakupea. Sasa unafanya kazi? Saa hii nafanya vibarua, na iko sawa, sijaikosa. Sijaikosa ya kupea watoto, na sijaikosa hata ya kulipa nyumba, na sitegemeangi mtu, nategemeanga Mungu. Thanks sana na ubarikiwe, na uendelee kutia bidii tu kimaisha, itajipa siku moja. Siku moja Mungu atakuja kunionekania kabisa. Hivyo ndivyo nangojeanga. That is the story you've heard it. I believe the moment that man is coming to kuuliza single mom ati amuoe, I feel unafaa uoe mtu na unatake your responsibility. Sasa utaoa aje mtu tena umwambie utalea mtoto si wako? But from the day one ulijua uko na mtoto. Sasa mbona sasa uanze kubagua watoto na ulimpenda? Kuna msemo tunasemanga na kwetu that ukipenda mbuzi sijui na kamba yake, sitaisema na kikuku, kikuyu yangu itauma nje sana. But that is it, upende mtu na mtoto wake, usibague. Maybe even that is the reason this man ali sink into betting, ikamkulia pesa yake. Then let's do better as a society. That is the story. I have been your host, Masindaru, always doing the most. Thank you so much for watching and see you in the next video.